Hello guys, leo nitakufundisha strategy moja ambayo ni nzuri, ambayo itakufanya uweze kupunguza kulost. Kama wewe huwa mara nyingi huwa unafeli sana kwenye utabiri wako wa timu, basi hii itakufaa zaidi. Moja ya strategy ambayo ninakuletea leo ni strategy ya over 1.5. Lakini hii strategy ya over 1.5 kuna vitu kadhaa ambazo unatakiwa kuvifuata. Nitakupa maelezo kwa ufupi, nitakupa namna ya kuweza kuchambua hiyo timu kwa ufupi, na kwa uchache sana ukaweza kupata odds nzuri. Sasa mimi nitakuja hapa kwenye sport kama hivi ilivyo, alafu nitakwenda sehemu moja inaitwa market. Ni hapa sport ni hapa, maana kuna wengine wanakuwa wageni hawaelewi namna kutumia hii application. Kwa hiyo nita locate sehemu inaitwa total goals, nita apply hapa. Sasa ndipo tunakwenda kuchambua timu ambayo mimi itanifaa siku ya leo kuweza kutabiri. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa kama hivi unavyoona hapa, nawekea mfano kwanza kwenye jedwali hili. Nawekea mfano kwanza hapa kwenye hili box. Sehemu tunayokwenda kufocus ni hii hapa, over 1.5. Hapo ndipo tunakwenda kufocus namna ya kuweza kufanya uchambuzi wetu. Sasa mimi nita scroll kama hivi. Nita scroll kama hivi. Nita scroll kama hivi. Kama unavyoona na scroll. Natafuta nini sasa? Natafuta kigezo ninachokihitaji kwenye hizi chaguzi zilizowekwa kwa kila timu. Sawa? Sasa hicho kigezo ndo naanza nacho. Mimi naona hii hapa over 1.5 ina moja ya 36, na ichukua hii kama over 1.5. Alafu nitakuelezea vizuri kwa nini naichukua hiyo. Nataka hapa kuna hii hapa naichukua over 1.5. Sawa? Na usichukue timu nyingi, hapana. Chukua chache, zimezidi sana timu 4, lakini sana sana timu 2, timu 3. Sawa? Naendelea kushuka kigezo, naendelea kushuka. Naangalia vigezo ambavyo vitafaa. Sawa? Nyingine ni hii hapa. Sasa sumaona hapa ni timu 3, lakini tayari nimesha kutana na odds 2. Yes. Sasa nakuelezea kwa nini nimezichukua hizi. Kwanza kabisa nataka ujue jambo moja. Over 1.5 ukichukua odd iliyokuwa chini ya 1.30, yes, inaweza ikatoa, lakini sio kwa kiwango kizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu hizi odds zinawekwa kwa minajili fulani. Haziwekwi kwa maana ya kukupa we favor. Zinawekwa kwa ajili ya kukudanganya. Kuna udanganyifu fulani. Kwa hiyo mimi jinsi nilivyofuatilia, nimegundua ya kwamba odd pekee ambayo inakuwa ina uwezekano mzuri walau wa 70% kuweza kukupa matokeo mazuri ni ile odds inayoanzia 1 ya 30
kwenda mpaka 36. 30 kwenda mpaka 36. Yaani odd ya 1.30 hadi kwenda 1.36. Hizi ni odd ambazo huwa zinatoa sana over 1.5. Kwa hiyo ukitumia mbinu hii, maana yake ina uwezo mkubwa sana ya wewe kuweza kufanikiwa kwenye uchambuzi wako, kwa sababu umetumia kigezo hicho. Na kumbuka kwamba hii ninavyotumia kufundisha, huwa kuna mambo huwa wanayabadilisha. Kwa nini wanayabadilisha? Kwa sababu wanajua ninapotoa uchambuzi huu na wao wanabadilisha baadhi ya setting kwenye app yao, ili mradi wewe uweze kukwama. Sasa hivi vitu ni vitu vya kuzingatia sana. Unatazama odd kuanzia 1/30 over 1.5 mpaka odd 1/36. Hata ikifika 38, lakini hakikisha isiguse kwenye 40. Yani hakikisha odd isiguse 1/40. Yani point 40 isiguse huko. Sawa? Mfano, ngoja nikupe mfano. Kama hii ni sawa kwa sababu ni 1/34, ni sawa. Lakini niliiruka, nilikuwa na sababu zangu kwa nini niliiruka. Sawa? Umeona kama hii? Yes, inaweza kutoa hii odd, lakini mimi nimeiacha kwa sababu nimefuata kigezo ambacho ninastahili kukifuata. Maana yake hapa pangekuwa na 1/30 na ningechukua. Hii ni 1/45. Sio kwamba haitoi au sio kwamba haiwezi kutoa, kwa sababu hii ni prediction. Huu ni mpira. Mpira una mambo mengi sana. Sawa? Mpira una mambo mengi sana. Unapozungumzia football ina mambo mengi. Kwa hiyo lazima hii tuheshimu pia, tuweze kujua namna gani tunaweza kutumia mipaka yetu katika utabiri wa hizi timu. Lazima tujue. Hii ni 1/22. Yes, ina uwezekano mkubwa sana wa kutoa. Lakini kwa nini nimeiacha? Nimeiacha kwa sababu haipo kwenye kigezo cha mimi kuweza kuichukua. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo kama hii yes, lakini niliiacha, nilikuwa na sababu zangu maalum kuweza kuiacha. Sawa? Kwa hiyo hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Hii ni nzuri sana. Hapo nadhani mwenyewe unaona. Hapo mwenyewe unaona. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza. Thank you so much.